Shirikisho la mpira wa kikapu hapa nchini TBF limeweka mipango na mikakati ya mafunzo ya mchezo huo kwa vijana ili wapate fursa kujifunza kutoka kwa wabobezi wa mchezo wa ligi ya NBA ya Marekani. Mwandishi wetu ameandaa taarifa ifuatayo. Vijana 150 wa mchezo wa kikapu wanapata mafunzo kutoka kwa makocha wenye uwezo wa kufundisha mchezo huo kutoka nchini Marekani. Rais wa TBF Michael Kadege anaamini vijana wengi wanatakiwa kuchangamkia fursa ili waongeze ujuzi. Wajitume na wawe na adabu, kwa sababu michezo hii lazima iwe na adabu na pia michezo lazima iendane na elimu. Huwezi kucheza ligi za nje bila kuwa na elimu. Kwa hiyo wanachofundishwa hapa wakichukue wakifanyie kazi. Baadhi ya wajumbe wa mchezo huo kutoka Marekani wakasisitiza umuhimu wa mafunzo ya mchezo wa kikapu. It's a process. Huu ni mchakato. Unawasaidia kujifunza kuanzia ngazi ya chini. Ndiyo maana tunaendelea kuwaleta wabobezi na wanaweza kujifunza zaidi. It takes time. No, any kind of sport is a skill that needs to be honed. Mchezo wote ni kipaji, hivyo waendele kujifunza kupitia bonanza la leo. From today's workshop. Kwa upande wake mchezaji wa mpira wa kikapu kutoka ligi ya NBA Anthony Tolliver akawa na neno kwa vijana wenye ndoto za kucheza ligi ya NBA kwa mafanikio. They just have to work. Wanatakiwa kupambana tu. Hakuna siri ya mafanikio zaidi ya hiyo. Kujiwekea muda sahihi pamoja na kujitoa kweli kweli kwa muda na juhudi ili kufanikiwa. Kwa sasa zaidi ya vijana 150 wanaendelea kupatiwa mafunzo ya mchezo huo katika viwanja vya JK Park, kitu ambacho kinawafanya kujiimarisha zaidi katika kujua kwa vitendo mchezo huo. Tunashukuru kwa fursa hii ambapo wakija hapa tunaweza kupata fursa mbalimbali za kujifunza ambapo vitu ambavyo hatujui wanaweza katutrain vyema na tukaweza kujua. Hapa ndo sehemu sahihi ambayo vijana wanakuzwa zaidi ili baadaye kuja kuwa wachezaji maarufu na bora zaidi katika taifa.